kupanda kule. Umekuwa ukitumia nini mama hapa? Angalia kwa sira. Atawa gas. Eh. Kwa sira. Eh. Okay. Sasa stima imefika. Very good. Very good. Asante. Welcome, karibu. Very good. Very good. Very good. Sasa stima imewaka. Kijijenu inaitwa nini mama? Kijijenu inaitwa nini? Kirongo. Tumeshukuru sana tumepiga kirongo. So mama, najua tumekuwa tukisambaza stima Kenya. Sasa Murang'a mwaka huu tumesema tunataka kuunganisha watu wengine 15,000 mwaka huu. Na serikali imetoa pesa ya kuunganisha wananchi. Mmoja yao ni mama anaitwa Miriam Njeri. Sasa tumekuja nyumbani hapa kupata stima, na wananchi wa hapa wengi wanaojia tutawapatia stima vile vile, na serikali inalipia stima ifike mpaka hapa kwako. Ile kazi yako sasa utakuwa unafanya ni kulipa bili ya stima, si ndio? Na unajua iko chini kuliko pesa unatumia kwa mafuta ta. Sasa utajua hiyo itakuwa namna hiyo. So tunashukuru sana kwa kukaa hapa nyumbani sisi wote. Tumekuja hapa na tunashukuru umetukaribisha hapa nyumbani leo. Si namna hiyo? Na mjumbe wako huyu anaitwa Mugo. Ametukimbiza sana. Edwin Mugo. Akatuambia hii watu ya hapa Madiwea wapate stima. Na tumeshukuru sana tumefika hapa. Hii mradi ni mradi kubwa ya kaunti mzima. Na serikali imetoa pesa ya kuweka stima watu wengine 15,000 mwaka huu. Ndio tuendelee kuhakikisha kwamba stima inafika kwa nyumba ya wananchi wengi mashinani. Sina maana hiyo mama. Miriam. So hii stima umewekewa lini? Jana ndio umepata hii stima. Na majirani wako sasa watapata hiyo stima pia. Asante sana. Huyu sasa kijana anaitwa Washira, ndio nini DS wangu wa mambo ya stima. Na tumepata waziri mpya huyu anaitwa Wandai. Sasa ndiye atakuwa anafanya kazi na Washira kusambaza stima Kenya. Si ndio? Asante. Tumeshukuru sana eh. Si unajua gavana wetu huyu kwa barua. Hiyo barua ni huyo. Na Maito wa county unajua huyo Betty Esawa. Na pia senator wetu ule anaitwa Nyoto. Mwenye asikia anaitwa John Nyoto. Ule mweusi kama mimi. Si unajua deputy president Rigathi Gachagua? Wanyeri. Na ule kijana unamjua huyo? Huyo anaitwa Didi Nyoro. Wa Murang'a. Wapetu huko Murang'a. So sisi wote ni group moja, team moja. Na ndio tumekuja kukutembelea, tunasema asante sana kwa kukaribisha nyumbani. Sina mna hiyo. Kazi ingine ungetaka mimi nifanye hapa kwa hii kijiji ya Kirongo ni gani? Hebu nieleze. Anasema huko ni murere. Ndiye nyiki. Bora kwa na kutu. Na miaro walile. Kwenye yako. Kuna mzee hata mmoja. Boma. Lakini ni mgonjwa. Yes, hapo hapa chini kwa mtu mwingine. Mgonjwa hii mentally. Commentary. Alafu pia asimani. Alipatikana na ugonjwa wa roho. Au baada ya kutumia pesa. Okay, this is very easy. Okay. Hapo hiyo ndio shida uko naye hapa nyumbani.
miaka 10. Miaka 10. Miaka 10. Akoretwe mugonjwa. Miaka 10 akoretwe mwalimu wa. Alikuwa mugonjwa kwa 10 years. Na tutaka wira wa si farua. Afanyaga kazi ya vibarua. Ndagi wira wa ke farua ri. Gaheo 250. Nesio koreo, nesio konyuo, nesio dawa, ya moduni. Kienda kibarua, ndiyo chakura, ndiyo dawa, ndiyo wajuku, ndiyo wanoto. Ndiyo wanoto. Ndiyo wajuku, ndiyo wanoto. Ndiyo wanoto. Ndiyo wanoto. Ene kai koji kuwilata. Hei, hoya reakende, ukoro, wanoto. Idila hoya, gaiaji, gai arepere akwa. So giona mugundo timunene ina ciana cianake igiona kundu kwarie na nyobe ngijega no kenere ngai na muthuri ucio akwa thondeko arasema ibo maisha mba yake ni dogo na akoda vijana wa kiume ambao ndio pia wana kazi na angeshukuru kama angepata So tumefurahi sana mama nimekusikia. So kabla sijaenda hapa nitafanya kitu. Sawa sawa. So otherwise shukrani sana. Asante kwa kukaribisha nyumbani. Hii chai ndio mimi nitakunywa chai. Hii ni milo ama nini? Ni masiwa. Lakini kunywa masiwa. Oh, wacha nikunywe chai. Alex, mwingine kuja something iko hiyo kuna kule. Hii sio mada. Niko kuna kule. Ni kufanya diploma. Very good. Kila. Unafanya biashara na Europe kidogo. Okay. Ile tu kuhasa tu. Very good. Tutakupangia. Tutakupangia shukrani. Oh, tumeshukuru sana mama. Na mwazili ya libi. Hea waziri maziwa. Una maziwa hapa? Kunywa maziwa ya opio. Okay, thank you very much. Asante. Chai. Asante sana mama. Chai. Mama ni speaker. Chai. Na una mkuda wasiwasi. Hii maziwa, hii chai na maziwa. Imelipiwa. So, don't worry. Hakuna mtu. Kama kuna malipo la hila kwa hili. So Alex, how many members of this community are you connecting? Like 50 of them. 50 of them. We have a step down transformer, 11 to 415, 50 kV transformer, and the current load is adequate for expansion. So that's why we put a 15 out of 25 kV, so that even in future should there be need of more connections,
you know, the transformer is still adequate. Mm-hmm. Yeah. And it's something that Mweshimi has done very well, mm-hmm. because he has used CDF money. Very good. He has also given us 10 million mm-hmm. matching fund, mm-hmm. so we are going to add him. Okay, for RERIC. Ah, very good. Because this has been done by KPLC. We are doing more with the RERIC and our matching fund. Ah, very good. Very responsive. So, asante sana kijana, eh? So, meshukuru kwa sema imesaidia kuchaji simu. Saizi sana mama anaweza piga nguo basi. Baridi vyeje iko hivi mzee anaweza. Kwa sababu ya token akifanya nini unaweza kumlipia? Eh, ndamlipia sasa ndamlipia. Sawa. Tenda utanipatia namba yako mpatie Mugo. Yeye nikupanga panga huko mbele. Sawa. On behalf of the family, we are so grateful for coming here. Kazi ni mnafanya, tunaiona, tunaipenda. Mungu awabariki. Tumekujia mambo hii ya stima, tumekuja ingine ya barabara, tumekuja ingine ya masoko, tumekuja ingine kazi mingi ya... Yote inaonekana. Tumeshukuru. Paka gavana yetu, kazi ni mnafanya. Very good. Huyu wabarua huyu? Huyu barua. Eh, on yetu. Okay. We can, yeah. Sana.